mtu amesema niko na mimba ya Ringtone. Nadhani ya kwamba mimi sijapatana na Ringtone kimwili. Tulipatana pale kwa K24 TV na nikamuhug. Na tukaagiana na tukaketi chini tukafanya interview. Kutoka pale sijaona Ringtone na sikuwa nimemuona tena. So naweza sema ya kwamba mimi sina mimba ya Ringtone wala sina mimba ya Mkenya yoyote, na bado hata sitaki mimba. 2023 nilisema sitaki kuolewa na sitaki mtu. Mimi nataka tu kazi na Mungu. Kama prophetess nataka kuwaombea katika jina la hiyo pusi watu wako nayo Kenya. Wanapaswa kuacha. Mtu amenipa gari, alafu unatoanisha unasema Sterling ya ngali. Wewe unajua sterling ni nini? Wewe mwenyewe hata hujashika kijiko mzuri yenye inakuanga na wewe mwenyewe umepewa nini na mtu? Ili utusi, useme gari yangu ni mzee. Wewe unajua kitu mzee ni nini? Kitu mzee ni nini? Mpya ni nini? Wewe umeshaikalia gari ya 20 million kutoka uzaliwe. Miss Justina Syokau, Madam 2020. Prophetess Justina Syokau. Kwa wale ambao hamjajua ni nani, I'm a motivational speaker. I have a book called Arise and Manifest Your Potential, and also I'm a mother of one. I'm a single mother. And also today I'm so happy because 2023, I think this is the first or the fourth interview we are doing, and I'm so happy because of all the blogs on all the online medias which have come to the meeting of today. God bless you so much who have come. And today I'm addressing some issues which are in social media about my new car, my new birthday gift. Kuna Mungu amenianzia kunipanulia mipaka. Hallelujah. Mimi nimeimba wimbo wa kupanuliwa mipaka 2023. 2023 ni mwaka wa mavuno. 2023 ni mwaka wa kupanuliwa. 2023 I am taking over. 2023 ni mwaka wa mapato. Bwana Yesu asifiwe. 2023 ni mwaka wa kupanuliwa mipaka kwa wale wanataka, kwa wale wako willing. Na niliposema napanuliwa mipaka, nikaambia watu ya kwamba mwaka wa 2023 nimesema sitang'ang'ana. Mungu namuomba anipatie kitu inaitwa grace over labor. Yaani nising'ang'ane. Yaani Mungu anipe connection ama destiny helpers, na ama watu wanipanulie mipaka ya opportunities. Na Mungu ni mwema. Mungu amesikia maombi na gift ya kwanza ikakuja kwa birthday. I'm so happy for what God has done. Nimepata kupanuliwa mipaka. Yaani nimeanza kupanuliwa mipaka. Yaani nashukuru Mungu. Nasikia kusimama, nasikia kudance saa hizi. Niwaimbie 2023 song because prophecy imeanza kutimia ya kwamba 2023 ni mwaka wa mavuno ama mwaka wa kupanuliwa mipaka. Mungu amepanua mipaka kupitia kwa mtu. Kuna mtu amenipa gari. Nadhani kila mtu ambaye anatazama hizi video umeona kwa mtandao ya kwamba niko na gari mpya kabisa. Gari mpya kabisa ya 20 million. Yaani mimi nimekuwa surprised. Mimi sijaikalia gari ya 20 million. Hii mimi muziki wangu sijaikalia gari ya 20 million. Na Mungu ni mwema. Yaani saa hizi nimepata gari mpya kabisa pale. Yaani ukienda kwa YouTube channel ya Justina Syokau utaona bonge la gari pale kwa YouTube. Utaona gari mpya kabisa. Nimesurprisewa nayo pale kwa birthday yangu. Na wale watu ambao walinisurprise na ile birthday gift ndio waliorganize ile party. Wakaniorganizea mimi nikaitwa nikafika pale na I'm just napaka makeup na nikapata Egyptian collection ako pale amenieka nywele. Jesus, nikapata surprise with a car. Umesurprisewa na gari? Nimesurprisewa na gari. Tena bonge la gari, si gari. Ni gari, ni mtoto mkubwa ule wa gari. Watu wanajiuliza, gari surprisewa na nini? Speculation zinasema kuwa ni Ringtone. Watu wanasema Ringtone ndiye alinipa gari. Ringtone alisema gari yenye anaweza nipatia ni kafix. Aliniangalia akanidharau, akanishusha mpaka kwa kafix. Lakini Mungu ni nani? Yaani Mungu tunayeomba ni mwaminifu. Mungu akatuma tu mtu from nowhere, familia iko USA, ikanibariki na gari. So nikaletewa kupresentiwa. Kuna jamaa pale ulimuona kwa video, ndio alipewa akaniletea, anipresentie. So ni familia iko ng'ambo pale Ulaya, USA diaspora. Sijui kama watu wanaelewa kizungu. USA ni United State of America. Inasemekana parking yako ni ndogo Justina. Watu wanasema sina parking. Yes, wanasema hauna parking. Kusema ukweli ile ni bonge la gari. Ile gari nimejaribu kuipaka kwangu haitoshei. Inabidi sasa niende nikaombe parking. Sasa ninaomba tu ule mtu mwenye anataka kupanua mipaka anipanulie mipaka ya parking na nyumba nzuri. Yaani kama uko hapo na umenguzwa na nimepata gari lakini sina parking,
parking ya nguvu. Unajua ile parking ilikuwa nayo ni atudhingiriri tu gari tudogo, lakini sasa hii niko na bonge la gari ambao linahitaji kuwa Karen. Klasi ya hiyo gari ni Karen resident. So wale wako Karen nisongeeni tafadhali. Kama uko na nyumba Karen unataka kugift Justina Syokau. Tulisema mwaka wa 2023 ni mwaka wa mapato ama mwaka wa kupanuliwa mipaka. Mtu anipanulie mpaka, anipe nyumba ambayo iko na parking. Mimi ninashukuru Mungu na nitaendelea kumfanyia kazi Mungu. Nitahubiri kila siku pale kwa ile nyumba. Nitaendelea kutabiria watu kila siku kwa sababu nataka maisha yangu yawe rahisi kumfanyia Mungu kazi. Kwa sababu unakuta wakati mwingi nataka kuhubiri nayo school fees ndio hii ya mtoto. Sasa unakuta kungangana na zile bills za nyumba zinanifanya mimi mwenyewe nikuwe na ugumu sana wa kuombea watu kwa mtandao, kwa sababu mimi saizi ni prophetess pale kwa Facebook. Kila siku naenda live na profesaia watu wapate kazi, kwa sababu kila mtu alipokea muujiza wakati wa Yesu. Si kila mtu alikuwa anataka, ni wale walikuwa willing. Wale willing wanaendelea kupokea miujiza kwa Facebook yangu. Nikiprofesa nikisema pokea kazi, watu wanapokea kazi. Wale wanataka, lakini wale ambao wananidharau, wananitusi kwa mtandao, najua hawawezi pokea baraka, kwa sababu kitu cha kwanza wakati unadharau prophet, hauwezi, yale mafuta hayawezi kukusaidia. So naomba watu wajue ya kwamba wakati Yesu alikuwa hapa duniani, hakuamsha kila mtu mwenye alikuwa amekufa. Aliamsha Jairus' daughter because the parents were willing to see the baby alive. So everybody is willing to receive a miracle 2023. They will receive. And I want to talk about Bartimayo. Bartimayo ndiye alikuwa kipofu na ndiye alikuwa anamuita Yesu na akapokea. Wakati wa 2023 mimi ndiye nataka kupanuliwa mipaka, na ninaomba Mungu aendelee kunipanulia mipaka. Nitapiga nduru mpaka watu wanipanulie mipaka. Kama uko na advertisement nipigie simu, nitakufanyia kazi. Hii mdomo nimeombiwa ya kufanya kazi. Na kama uko na event usiogope, nipe opportunity. Hii ni mwaka wa kupanuliwa mipaka. Nipanulieni mipaka wa Kenya. Sasa tumepitia comment section, watu wanasema hiyo gari sio yako, matusi watu ukiangalia. Watu wanasema gari sio yangu. Gari sio yako, hata reaction yenye ulionyesha pale kwenye video inaonyesha kuwa mimi kitu cha kwanza wakati niliona bonge la gari pale, nilikuwa surprised, I was tensed. Karibu nianguke, yani nilisikia hewa ni kama imekata. So yani sijui walikuwa wanataka reaction gani. Walikuwa wanataka waone machozi nikilia. Juzi nikalia juu wamenitusi, wakanitusi kwa social media, wakasema msanii mkubwa alipaswa kulia. Mtu amejaa anointing prophetess hapaswi kulia. Lianga kwa bedroom usilete machozi pale kwa social media. Sasa mimi nikasema 2023 silii tena. Mimi mtu akinipa gift na ivumilia, yani nitashukuru Mungu, lakini mimi nimelia. Ile gari imenililisha masiku kama 2 sasa. Kutoka nipate ile gift nalia kila siku, naiona naishika hivi, hata silali. Dada yangu silali. Natafuta watchman ambao ameshika doria, askari wa ukweli ambao ameshika silaha, kwa sababu ile gari isinguzwe na mtu na isiharibiwe. Hata sasa natafuta professional driver, mtu amesomea hii gari isingogeshwe. Na pia mimi natafuta hata driving school ambao nitaenda kusomea, nifanye refresher course. Najua kuendesha gari, lakini nataka ku refresh myself ili nipate skills za kuendesha gari kubwa kama hili bonge la gari. Justina, so ni ukweli uko na mimba ya Ringtone? Kuna mtu amesema niko na mimba ya Ringtone. Nadhani ya kwamba mimi sijapatana na Ringtone kimwili. Tulipatana pale kwa K24 TV na nikamuhag na tukaagiana na tukaketi chini tukafanya interview. Kutoka pale sijaona Ringtone na sikuwa nimemuona tena. So naweza sema ya kwamba mimi sina mimba ya Ringtone wala sina mimba ya Mkenya yoyote, na bado hata sitaki mimba. 2023 nilisema sitaki kuolewa na sitaki mtu. Mimi nataka tu kazi na Mungu. Nilisema sasa hii ni hekalu la Yesu, juu niliwaambia mkuje mnioe 2020, 2021, 2022, 2023. Nilisema ya kwamba mtu natafuta Bwana. Hakuna mtu alijitokeza. Nika crash for Ringtone hakukuja. So sasa hii 2023 nilisema sitaki Bwana, nataka tu kazi kufanya. Watu wanipe opportunities, niache kungangana, niishi kama mtumishi wa Mungu. Okay.